saa zingine kichwa yako naende na kosa letwa, angalia ni wapi imeenda. Aulia njia moja shetani anaingia ni kwenda kwa maibada, ama kwenda kuomba kwa njia ambazo zinaombwa nchi zingine. Kwa mfano yoga, yoga ni ile mweka miguu na mnai, alafu unainua mikono, unaanza kuvuta hewa awide. Hizo mazingaumbwe zote ama kitu inaitwa chi inatumika kule Asia. Mtu anakuambia awide, ni nini amekufanyia? Amekupatia the spirit of those. Inaingia kwa moyo wako, inaanza kufurukana na the Holy Spirit. That is one. Kwa hivyo angalia ama maisha yako imekuwa ya, na ikiwa umekuwa hivyo, just know already you have around the devil or the evil spirit to start to work on you. That means pia unaambukiza familia yako. Ukiona baadaye watoto wanaanza awine, anasoma kila mwezi mmoja, mwezi mmoja hapo ile kabisa, hapo kuna kabisa ile ile awine, ama unaona Mkristo anatoka kabisa hapa moja kwa moja paka, mimi sijui awinda. It is because you are under the influence of a spirit. Awinda, two kwa haraka. Two, this is very important. Entertainment ni sinema gani na watch, ni vitabu gani unasoma, ni site gani una watch kwa internet? Wasi, ikiwa kuna sinema kwa internet una watch, na especially nikifanya hivi unaelewa na mimi awide, ama ni tatu. For example, Jeremiah alisema nitawaambia. For example, if you have developed a habit of watching pornography, for example, what will happen to you? You watch with your eyes. Your eyes has connection with your heart. So you pollute your heart. Are we there? Na kwa hivyo, the spirit ya hiyo maneno inaingia mwili wako. Na pia ikiwa especially mtu yoyote amefikisha 8 years haiguzi below 8 years, mtu yoyote ameanza 8 years, you inquire that you inherit that spirit. Na hiyo spirit pia unaipokeza kwa watoto wako. Wapo Mungu ni mwema. Kwa hivyo utaanza kuona wewe binafsi unafungwa na ile minyororo. Watoto wako wataanza without knowing pia unawaambukiza, familia yako na yako. Mwishowe it becomes a common family problem. Wasi, ikiwa wewe ni baba. Wasi, kiliyoni nitawaambia sababu wewe kwako Mungu. Why was it because of the fathers? Because baba ana madaraka zaidi katika familia. So ikiwa baba ana watch, arudi abariki mke wake, arudi abariki watoto wake, hawa watoto wanapata hiyo spirit ya kuendana kwa kompyuta na ku you want to know that too, but even
kompyuta ile ni books. Yule kijana aliyeua Maria Goretti kotini alisema nini? Alijua kuua kwa kusoma kitabu. Kwenye ni vitabu gani unasoma? Ni video gani una watch? Ni program gani una watch? It becomes part of you. No wonder that's why you are happy. Because they are already in the invasion of evil spirits. Ziko nane, leo ni kuwagusia hivi. Are we there? Tukimaliza nane, ndio nitawaambia dawa nyingine.